Zamda. Na mimi nifanyie basi. Haya. Eh. Atu yote hiyo yako. Usajia kule tushaza. Mimi nifungulie. Tushaza ya togo kule. Eh. Ndio ya togo. Fungua tunaoka nayo pia. Eh. Naam. Shemeji. Eh. Mimi matangazo na kuongea kweli eh? Nimeshinda bajaji bwana. Nacho mathiala bwana uso mda mathiala. Shemeji wewe ngoja dada yako anatengeneza mambo kule. Alete vyombo hapa tule. Nimeshinda bajaji naona hiyo. Hebu. Mashesha toa. Eh mzee Pazi sasa hivi. Hey. Mzee Pazi kule kijijini miongo yake nitakuwa naibebea kaka bajaji yangu. Shemeji. Ila sasa. Lakini hapa si umekunywa soda nyumbani kwangu. Ndio. Na hii hapa soda si nilinunua mimi eti. Usinunue na wewe siko na dada. Eh nimemtuma tu. Eh nimemtuma tu. Kwa hiyo mtu yote ambaye anakuwa anakuja hapa anakunywa soda chupa anaweza kaenda nayo lakini soda ndio tunabaki. Ah shemeji hapa wewe kama vipi chukua? Chukua chupa yako na soda hapo mimi niache kisha. Ah mimi soda mimi nataka kivipi. Ah mimi kizibo cha kwangu siwezi. Mimi huaga sijali natoa talaka kwa yoyote. Nampa talaka dadako na kupa talaka na wewe kivunguo. Utakuwa kuna kisa ambacho unacho na uwezi kunipa talaka mimi utampa talaka dada ndio namuoa. Hichi kisoda ni cha kwangu. Kama soda ni hapa hiyo soda ya kwako ni hapa. Namba kisoda. Ah mimi siwezi. Sababu ndogo tu ambayo wewe unaiona mazoezi mimi naweza nikaigeuza ikawa mechi. Toki. Tu bwana shemeji ni kitu tafu cha kwako sasa sio cha kwako sasa niachie sasa cha kwako sasa mimi nakushia chini acha ngie toki pole jamani mama nako jikoni Ni acha. Hapa uli. Sasa situle. Au namna hapa. Tule mchezaji wa Man City. Hapa kapaliki mpaka kwa kisoda. Sasa cha kwangu. Cha kwangu sasa. Hii ndoke. Wewe unaenda afi. Wewe vipi? Shindano mume wangu ningekuwa bado liko mpaka leo. Ningekuwa na miliki bajaji sasa hivi. Kwa nini limeisha hilo? Limeisha, pata miezi mitatu sasa.